الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وعليكم السلام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumefika katika nyakati za swala, sio? Kwa ushasoma nafikiri mpaka mwisho. Kwa hiyo tutaendelea tasherehesha tu kwa kadri ya tawfiki. Asema shekhe, wa awwal waqti al-isha'i, wa awwal waqti al-isha', na mwanzo wa wakati wa ishai ni upi? Ghurubu shafaqi al-ahmar, ni kughibu ama kupotea ama kuzama mawingu mekundu. Siona yale ya magharibi, tulisema wakati wa magharibi unaisha, haya mawingu mekundu yakifanya nini? Yakipotea. Basi sasa asema wakati wa ishai huanza pale mawingu yakipotea. Yani kwa ufupi, wakati wa ishai unaanza wakati wa magharibi ukiisha. Asema wa awwal waqti al-ishai, na mwanzo wa wakati wa ishai, ghurubu shafaqi al-ahmar, ni kuzama kwa mawingu mekundu. Wa akhiruhu, na mwisho wake, tulu'ul fajri as-sadiq, tulu'ul fajri as-sadiq, ni kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Sawa. Maulama wana maelezo kidogo kuhusiana na hii alfajiri. Wanatuambia alfajiri ina aina mbili, kuna alfajiri ya kweli na alfajiri ya urongo. Alfajru as-sadiq na alfajru al-kadhib. na kadhib. Kuna alfajiri ya ukweli na kuna alfajiri ya urongo. Wewe hujapata salatu al-isha yaqiba shafaq al-ahmar wal hii hapa. Wa akhiruhu wa awwal waqti al-maghrib ghurubu shafaq al-ahmar. Hapa kuna kitu kimpungua kweli, maneno yako kweli, maneno yako na darasa kweli, maneno yako hapa kuna kitu kimpungua. Kuna kitu kimpungua kwenye kitabu chenu hapa. Wafaa kuandika wa awwal waqti al-isha, na wakati wa isha wa kwanza. Hapa hakuna, sio? Haya, andika basi, kuna kitu kimpungua hapa. Wa awwal waqti al-isha, manake angalia ibara iko hivi kwenu: wa awwal waqti al-maghrib ghurubu shamsi wa akhiruhu ghurubu shafaq al-ahmar, sio? Kisha sasa yafaa kuwa wa awwal waqti al-isha, na wakati wa kwanza wa isha na mwanzo wa wakati wa isha. Wa awwal waqti al-isha, wa awwal wa awwal waqti al-isha ghurubu shafaq al-ahmar. Sasa hiyo imepungua kwenu, haina neno, mshaijaza sasa. Hasema shekhe, wa awwal waqti al-isha, na mwanzo wakati wa isha ni kuzama. Kwa nini? Kwa mawingu mekundu. Nafika hapo sasa. Ama turudi hapo, si manake liko tafsiri mpaka hapo. Akwambia shekhe alfajiri, ama maulama anatuambia, afwan, maulama anatuambia alfajiri kuna ya kweli na ya urongo. Kuna alfajiri ya urongo. Alfajiri ya urongo huwa inakuja kabla alfajiri ya ukweli kwa kama labda robo saa, na mwanga wake unakuja kutoka utasema kutoka north kwenda west, kutoka north kwenda south. Mwanga wake unakuja kutoka kaskazini kwenda nini? Kusini.
ndo mwanga wa alfajiri ya urongo. Lakini alfajiri ya kweli mwanga wake unatoka wapi? Unatoka sehemu jua inapotoka. Sawa? Na tena katika alama ya alfajiri ya urongo ni kuwa inaketi dakika kama 5-10 kisha inapotea ule mwangaza. Hebu ushakuona hususan wewe ni mtu wake unaona? Kuna mwanga unakuja kisha kabla ya wakati wa alfajiri ya kweli ule mwanga unapotea. Basi ule mwanga inaitwa alfajiri ya urongo. Sawa? Ule mwanga wa pili. Ule mwanga wa kwanza ndio ile urongo. Wa pili ndio wa kweli. Manake wa pili unakuja mpaka jua linachomoa. Tumeelewa? Alfajiri ziko mbili. Sasa hapa sisi tunasema ile alfajiri ya pili ambayo ndio ya kweli ndio itakuwa wakati wa Isha umeisha. Tuko pamoja? Alfajiri ya pili. Haya. Yatajazau waqtu al-isha ila 7 awqat. Wakati wa Isha unagawanyika mara ngapi? Mara 7. Kama vile alasiri inagawanyika mara 7, basi pia wakati wa Isha unagawanyika mara ngapi? Mara 7. Wakati wa kwanza ni wakati wa fadhila. Wakati wa fadhila tuujua, shaeleza. Wakati wa pili ni wakati wa ikhtiyari. Wakati wa ikhtiyari, sio? Wakati wa ikhtiyari mpaka saa ngapi? Kwa Isha, wakati wa ikhtiyari unaenda mpaka thuluthi ya usiku. Thuluthi ya usiku. Yani chukua wakati kutoka kuzama kwa jua mpaka alfajiri. Kutoka kuzama kwa jua mpaka alfajiri. Chukua masaa mangapi? Gawanya mara 3. Wakati wa fadhila ya kwanza ni wakati wa fadhila, naona waandika. Ikhtiyari ni kwenye hiyo nani? Vile zile wakati wa alasiri. Zile la asiri, zile majina ni yale lakini inatofautiana maana yake. Maana wakati wa alasiri wa ikhtiyari tulisema wakati gani? Mpaka kivuli kifike? Kivuli kifika mpaka. Alasiri, soma, angalia umeandika. Mpaka kizidi mara 2. Kifike mara 2 yake. Sio? Sasa hapa kwenye Isha hii ikhtiyari ni mpaka thuluthi ya usiku ya kwanza ishe. Mpaka thuluthi ya kwanza usiku. Kwanza sasa wewe chukua usiku mzima kutoka maghrib mpaka alfajiri. Masaa mangapi? Maghrib mpaka alfajiri inaweza kuwa labda yani uchukue masaa 3. Masaa 9. Sawa, mfano maghrib mpaka alfajiri labda masaa 9. Basi ile masaa 9 gawanya mara 3. Yani kutoka saa 1 mpaka saa 3 ama saa 3:30. Hiyo ndio thuluthi ya kwanza ya. Sio thuluthi maana yake? 1/3. Zuri. Sasa hiyo ndio thuluthi ya kwanza. Thuluthi ya kwanza ya usiku. Basi hiyo ndio wakati al-ikhtiyari. Ya kwanza, ibn boy. Ya kwanza ya usiku. Hiyo ni wakati wa ikhtiyari. Sio? Kisha kuna wakati mwingine ambao ni wakati wa baada ya ikhtiyari ni wakati wa jawazi bila nini? Makruh. Jawazi bila karaha. Hii sasa ni mpaka ile alfajr al-kadhib, ile alfajiri ya urongo. Jawaz bila ya umakruh. Hii ikhtiyari mpaka thuluthi ya kwanza ya usiku. Mpaka thuluthi ya kwanza ya usiku ishe. Jawazi ni mpaka alfajiri ya urongo. Jawazi bila umakruh. Mpaka alfajiri ya urongo, mbona wasiwasi? Mpaka alfajiri ya urongo. Kisha pamoja na umakruh ni baada ya alfajiri ya urongo. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuendelee. Baada ya alfajiri ya urongo sasa makruh. Baada ya alfajiri ya urongo sasa ni makruh. Ni nani sasa? Anda hizo nyakati 7. Allah yu'inu. Maro kuna nini? Sasa huo makruh ni yani baada kutoka hii jawazi ni makruh, sio? Ambao ni baada ya alfajiri ya urongo.
Kwa hivyo nyakati saba zile yenyewe hamutwalii mara. Sawa. Kisha nyakati sasa tumetaja nyakati 4. Tumetaja wakati wa fadhila, kisha wakati wa ikhtiyari, kisha tukataja wakati wa jawazi bila umakruhu, kisha tukataja wakati wa umakruhu. Kisha kuna wakati ule wakati wa udhuru. Wakati wa udhuru ni wakati wa kujumuisha swala mbili. Sio wakati wa safari yani. Haina vile vile. Haya. Kisha kuna wakati mwingine wa dharura. Wa dharura tumeeleza. Sio? Kisha mwisho ni wakati wa uharamu. Yani ukawacha swala mpaka dakika ya mwisho, wakati umebaki ambao hauwezi kutosha ile swala. Tukwambia ni haramu. Kisha wa awwal waqti al-fajr, na mwanzo wa wakati wa alfajiri. Afwan, wa awwal waqti as-subhi. Wa awwal waqti as-subhi. Haya pia hiyo haiko kwenu. Haya angalia. Wa awwal waqti as-subhi, na mwanzo wa wakati wa alfajiri. Tuluu al-fajr as-sadiq, ni kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Ya kweli bwana. Umechoka leo. ile alfajiri ya uongo. Ni kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Wa akhiruhu, na mwisho wake tuluu ash-shamsi, ni kuchomoza kwa nini? Kwa jua. Sawa? Na hii itwaje, inagawanyika. Kwa hiyo hii hapa alfajiri inagawanyika mara 6. Hii hapa tumeandika iko anda hii alfajiri, iko baada ya alfajiri as-sadiq. Manake hii alfajiri as-sadiq hii hapa iko baada yake. Hii manake hii yazungumzia si hapa na umefuta. Hii yazungumzia hiyo, ninafuta kwa ajili nimeandika yote. Sasa basi afadhali, unaona hiyo inachanganya hiyo. Hata afadhali yua vile nimeandika yote. Sasa ngojea. Sasa wakati huu wa alfajiri unagawanyika mara 6. Unagawanyika mara 6. Ishai mara 7 na alasiri mara 7. Alfajiri mara 6. Kwa sababu gani? Kwani haraka. Wakati upi ndio umepungua? Hakuna wakati wa musafir. Hakuna wakati wa udhuru. Alfajiri huwezi kuijumuisha na swala nyingine. Ndivyo sivyo? Alfajiri lazima uiswali kwa time yake. Hakuna mambo ya kujumuisha. Tumeelewana? Tuko pamoja? Kwa sababu gani pengine? Sheria haifai. Manake wakati ule aslan kawaida watu hawasafiri. Wakati ule ni watu wa kupumzika. Ni wakati wa kupumzika asli. Ushaona? Safari mara nyingi huanza baada ya alfajiri. Ima hata kama safari itaanza usiku, alfajiri mara nyingi kikaribia alfajiri watu pumzika walala. Safari ikianza jioni watu usafiri mpaka usiku. Taban kulingana na zama za kitambo. Ushaona? Lakini kwa sababu ndivyo ada, basi sheria inaenda vile vile. Hatuwezi kusema siku hizi kuna watu waswali alfajiri basi alfajiri pia tukwambia kujumuisha ni ruhusa, basi tunabaki katika ile ruhusa tuliopewa. Hubadilishi. Tuko pamoja? Haya, asema shekhe asema shekhe afwan, hizo nyakati 6 tuzitaje. Wakati fadhila, wakati wa fadhila wazi. Sio wakati ikhtiyari. Wakati huu ni wakati gani? Ni mpaka kuanze kupambauka kidogo. Ikhtiyari ni mpaka kuanze kupambazuka kidogo. Wakati wenyewe unaitwa kwa Kiarabu wanaita isfar. Isfar. Si kwa swadi, kwa sini. Isfar kwa sini. Isfar. Sasa wakati huu ni wakati kumepambauka kidogo, mpaka hakujapambauka sana. Kumaanisha mtu akiwa mbali wamuona, lakini huwezi kusema ni fulani, lakini mtu akiwa karibu unaweza kusema ni fulani. Ni wakati ambao kumepambauka kidogo kwa namna ambayo unaweza kutofautisha baina ya watu wakiwa karibu. Huo ni wakati wa ikhtiyari. Hiyo kuna alifu jua. Kisha kuna wakati mwingine baada yake sasa ni wakati wa jawazi lakini bila umakruhu, sio? Wakati wa jawazi bila umakruhu. Jawazi bila umakruhu ni mpaka sasa kuanze ule wekundu kwenye mbingu, kwenye mawingu. Mpaka kuje wekundu kwenye mawingu. Kutoka wakati huu
mpaka kuanze kutoka mawingu mekundu, manake jua ndo limekaribia, sio? Manake mawingu hayatakuwa mekundu isipokuwa kuna ile athari ya jua, ndio. Sasa ule wekundu ukianza kutokea tukwambia sasa umefika wakati wa makruh. Bado ni alfajiri lakini wakati wa makruh, manake angalia jua liko hapa jamani, fahamu. Itakuwa kwa mfano dunia iko hivi, hapa sisi tulivyo tutakuwa hivi, sio? Manake dunia sasa tuseme iko hivi. Sasa jua laja hivi. Sasa jua likikaribia ile sehemu mpaka tulione jua huwa limepiga miale yake, sasa tunaona wekundu huku. Sasa kuanzia wakati huo mpaka jua likichomoza hata kidogo tu tutakwambia ule ni wakati wa makruh. Ule ni wakati wa makruh. Hapo nieleze kidogo hapo kwa isfar, sijaelewa vizuri. Isfar ni wakati ambao kumeanza kuchomoza, kumeanza kupambazuka. Hapo si kuchomoza. Kumeanza kupambazuka, lakini ni wakati ambao wewe nakwambia kwa sini, siko swadi. Kwa sini, siko swadi. Huo wakati wenyewe ni wakati ambao lau utataka kuweza kutofautisha mtu, utaweza kutofautisha akiwa karibu. Yaani wajua kawaida kukiagiza sana hata mtu akiwa karibu huwezi kutofautisha, sio? Wakati wa isfari ni ule wakati ambao waweza kidogo kutofautisha, huyu ni fulani. Pamoja na kuwa ni giza lakini kumeanza kupambazuka, basi unaweza kutofautisha huyu ni fulani akiwa karibu. Sawa? Nasema wanatuambia maulama baada wakati wa makruhu, kisha ilobakia mwisho ni wakati wa uharamu. Ile time haitoshi ile swala. Time haitoshi ile swala. Kisha nyingine ni wakati wa dharura. Wakati wa dharura ni ikiwa mtu labda alikuwa na hedhi, kisha ile hedhi ondoka. Wallahu a'lam. Hizo ni nyakati za swala. Kwa ufupi, ushaona nyakati za swala, kila unaposwali mapema ndio bora. Hiyo siku ya kina nani wale wanasema siku wao wakati mzuri pia ni ule kuchelewesha. Madhehebu ya Abu Hanifa swala ya alasiri ni bora uicheleweshe. Si mambo ya bora uicheleweshe. Takriban kwao alasiri haiingii mpaka ule wakati ambao sisi tumesema wakati wa ikhtiyari. Wakati wa ikhtiyari sisi tusema kivuli kiwe mara mbili, sio? Basi pale ndo alasiri yao inaingia mzee. Sijui kama washaona ile misikiti ya Wahindi. Misikiti ya Wahindi wanachelewesha alasiri. Kama ule msikiti pale. Ni sheria. Pale bondeni pale. Ni sheria. Kuna Hidaya pale karibu na Kidogo Basi, ama ni Kidogo Basi. Msikiti wa Hidaya maarufu. Ni sheria. Wao wamefahamu dalili kivyao. Asema shekhe, wakati wa asri mpaka kivuli kiwe mara mbili hapo. Kwao, si kwetu. Wao. Na Kwetu si asri ushaandika bwana, umesahau bwana. Shamalizana. Asema al-ashfaqu thalathatun. Mawingu yako aina ngapi? 3. Al-ashfaqu, mawingu thalathatun ni aina 3. Akwambia ahmar. Siko hiyo. Ahmar mekundu, wa asfar na mawingu ya njano, na abyad na mawingu meupe. Asfar ni njano na abyad ni meupe. Sawa? Akwambia al-ahmaru maghribun. Mawingu mekundu, ukiona mawingu mekundu ujue huo ni wakati wa nini? Magharibi. Al-ahmaru maghribun. Mawingu mekundu ni magharibi. Kisha wal asfaru wal abyadu ishaun. Asfar yani mawingu ya njano, wal abyad na mawingu meupe ni wakati wa nini? Ni wakati wa isha. Kwa hiyo ukishaona tu mawingu yamebadilika sasa mekundu ujue sasa wakati wa nini? Wa isha. Shachelewa magharibi. Tuko pamoja? Asema shekhe, wayundabu na ni sunna, wayundabu ta'khiru salati al-isha'i, na inapendekezwa kuchelewesha swala ya nini? Ya isha'i. Ni sunna ila an yaghiba ash-shafaqul asfaru wal abyad, mpaka baada ya kupotea mawingu meupe na ya njano. Yaghiba, mpaka ipotee ashafaqul asfar, mawingu
Kwenu kuna imeandikwa ahmar, hiyo makosa eh? Kwenu kuandikwa ahmar, hiyo makosa. Hiyo ni typing error tu ama nini? Itakuwa ni asfar asfar. Badilisha hiyo. Si ahmar, ni asfar. Mpaka yale mawingu ya njano na meupe afanye nini? Yapotee. Hapa asfar sasa ni kwa swadi. Hapa asfar ni kwa swadi. Sheria ajib. Hapa asfar ni kwa swadi. Sasa asema shekhe, ni bora, inapendekezwa wewe ile isha usiswali pale pale bwana. Inapendekezwa isha kidogo ucheleweshe mpaka mawingu meupe na njano yafanye nini? Yapotee. Na ukienda pengine ukienda mahali kwingine wengine wanachelewesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani wajua ni bora? Kwa sababu kuna khilafu. Baadhi ya madhehebu wakwambia bado mawingu meupe yakiwa na mawingu ya njano bado ule wakati wa isha haujaingia. Kuna khilafu. Sasa kuchunga khilafu, tutakwambia bora yake ucheleweshe ili swala yako isiwe kwa madhehebu yote. Tuko pamoja? Asema Sheikh faslun fil awqati allati tahrumu fiha as-salah. Nafikiri huo wakati hautotutosha. Yeye hapa atazungumzia nyakati ambazo ni haramu kuswali. Tuendelee ama? Tuendelee kidogo. Amir, som. Ni wewe leo. Faslun. Som. فصل في أوقات التي تحرم فيها الصلاة. تحرم الصلاة التي ليس لها سبب متقدم ولا مقارن في خمسة أوقات عند طلوع الشمس حتى ترتفع قدر رمح وعند الاستواء في غير يوم الجمعة حتى تزول وعند الإسفرار حتى تغرب وبعد الصلاة الصبح حتى تطلع الشمس وبعد الصلاة العصر حتى تغرب. Sasa sema Sheikh Faslun fil awqati allati tahrumu fihi salah. Hizi ni nyakati ambazo atazungumzia Sheikh ni haramu kuswali. Nakumbuka tukitaja masala pale msikitini kakumbusha jambo, sijui kama ulihudhuria. Sisi bwana tumeumbwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalali. Na tumeumbwa kumwabudu atakavyo yeye, si tutakavyo. Wakati anapokuambia sujudu, simama, keti wa hakadha. Sio kuwa wakati mimi najisikia kuswali ndo ama namna ninavyotaka kuswali ndo Maana kuna watu huja mara nyingi wanakuambia hiki tu jambo dogo tu. Bwana kwani nyinyi hii? Bwana. Wewe umeumbwa uwe ni mja. Tumeumbwa sisi tuwe ni waja, tusiwe ati sisi tuna khiari fanya utakalo. La, sisi si wanyama bwana. Kitu mmoja pale pande. Sikiza. Kwa vile Mungu ametuumba atakavyo yeye na ametuumba kwa sheria zake, tumwabudu anavyotaka yeye na sisi tunavyotaka sisi. Kuna nyakati ambazo hufai kuswali. Angalia, subhanallah. Subhanallah. Hii fasli sisi tukusomeshwa alikuwa tuambiwa hii ni dalili ya kuonyesha wewe kama Muislamu lazima usalimu amri. Lazima ukubali wewe ni mja. Usipokubali ukiwa na kibri wendi mahali. Ukiwa na kibri huendi mahali. Wewe kama Muislamu, sisi kama Muislamu lazima tukubali kuwa sisi ni waja. Vipi? Kama ambavyo wajua kuwa swala ndio ibada bora zaidi, ujue kuwa Mungu hiyo ibada haihitaji, haimsaidii, haimuongezei chochote, haimpunguzii kitu, bali ujue kuwa wewe unakontroliwa. Si wewe unaamua unachofanya, basi ujue pamoja na kuwa swala ni ibada kubwa sana, kuna wakati ni haramu uswali.
Na huo wakati ukaririka kila siku. Ndio uwe na adabu. Ujue bwana mimi kuna swala fulani wakati fulani sifai usije ukasema bwana as-salatu khairu mawdu'i. Bwana Mtume anasema swala ndio maudhui mazuri zaidi. Na yule atakaye azidishe na yule atakaye apunguze, tutakwambia la. Kuna wakati kuna swala fulani hufai kuswali. Mabishi kumwambia mtu kwamba swali kwa wakati. Endelea. Lakini aweza kutolea masababu mengi sana. Nakwambia hivi nyudhuru tulizitaja sasa. Amiri wewe kwa hujaja amiri bwana. Nyudhuru tulizitaja bwana. Kwa ufupi nyudhuru za swala 2 kwa haraka ni kusahau na kulala tu. Ni kusahau na kulala. Shughuli kazi nini kama ulikuwa wakumbuka umesikia adhana ile si udhuru. Na hiyo kulala tulisema kuna ile maelezo mengi wakumbuka. Kaeleza sana na kusahau pia kuna maelezo. Labda mkiketi mara nyingine akueleze pole. Haya. Sasa tuzungumzie hapa. Asema Sheikh tahrumu salatu allati laysa laha sababun mutaqaddimun wala muqarinun fi 5 awqat. Jambo jingine nitanabahisha haraka. Swala ambazo sisi tunazoziswali kuna swala ambazo zina wakati. Kuna swala ambazo zimefungamana na wakati. Na kuna swala ambazo zimefungamana na sababu. Na kuna swala ambazo hazina sababu kamwe. Kuna swala zilizo na wakati. Kuna swala zilizo na sababu. Na kuna swala ambazo hazina sababu wala wakati. Sawa? Kisha kuna swala ambazo katika swala ambazo zina sababu, kuna swala ambazo sababu yake inatangulia kisha ndio ile swala unaswali. Na kuna swala ambayo ile swala kwanza sababu unatangulia kisha waswali. Na kuna swala nyingine ambayo unaswali kisha ndio sababu Tumeelewana? Kwa hivyo tumegawanya aina za swala za sunna. Swala ambayo ina wakati. Swala ambayo sababu yake inatangulia. Swala ambayo sababu yake inachelewa. Na kuna swala ambayo haina sababu kamwe. Tuko pamoja paka hapa kwanza? Sasa akwambia Sheikh tahrumu salatu ni haramu kufanya nini? Kuswali. Tahrumu salatu kwa pia. Tahrumu salatu ni haramu kuswali. Sawa? Kwanza amesema tahrumu salatu na pia ujue ni haramu na pia swala haiswihi. Yaani wewe ukiswali kama ambaye hukuswali tena dhambi kwa juu. Ni haramu kuswali na sababu. Angalia. Sina sababu, yani kuna maelezo sasa. Ni haramu kuswali. Swala gani hiyo akwambia? Allati, swala ambayo kwamba laysa laha, haina nini? Sababun. Haina sababu iliyotangulia. Si swala ambayo sababu yake imetangulia. Kama nilivyoeleza, kuna swala sababu yake imetangulia. Kuna swala sababu yake imechelewa. Kuna swala ambayo haina sababu kamwe. Hapa anakwambia swala ambayo ni haramu ni ile ambayo sababu yake si iliyotangulia. Yani ikiwa sababu yake imetangulia swala itakuwa ni haramu. Sawa, kwa hiyo swala ambayo sababu yake imetangulia swala hiyo si nini? Si haramu, sio na wasiwasi. Swala ambayo ni haramu ni ile ambayo sababu yake haijatangulia. Tumeelewa? Ama haijakuwa pamoja nayo. Mimi nimeghafilika. Nimewaambia kuwa sababu inaweza kuwa imetangulia na inaweza kuwa imechelewa. Kuna swala nyingine sababu haijatangulia wala haijachelewa. Iko pamoja nayo. Sasa akwambia swala ambayo ni haramu ni ile ambayo sababu yake haijatangulia wala muqarin wala haiko nayo. Sababu haiko ule wakati wa swala. Haiko pamoja nayo. Mfano wakati gani? Jua kushikwa ama mwezi kushikwa. Jua likishikwa ama mwezi likishikwa, ile sababu ya kuswali nini? Ni jua kushikwa. Waswali wakati gani? Wakati ambao jua umeshikwa. Basi tutakwambia pale ile sababu swala ile si haramu hata kama ni hizi nyakati. Tumeelewa? Tuko pamoja na hakika? Hai. Sasa labda tupige mfano wa swala ambayo wakati wake umetangulia. Mfano kama gani? Mfano wataka kuswali tahiyatul masjidi. Tahiyatul masjidi ni sunna ukiingia msikitini. Sababu yake imekuja? Sababu yake nini? Sababu tayari swala bado haijatoka. Sababu ya tahiyatul masjidi, ile sunna ya tahiyatul masjidi, sababu yake nini? Yani nini imefanya ile swala iwe ni sunna? Swala mpaka iwe sunna. Kuingia msikitini.
Kuingia msikitini. Na kuingia msikitini imetangulia swala ama imechelewa? Imetangulia. Kwa hivyo sababu imetangulia. Tuko pamoja. Lazima utwali. Lazima utwali. Lazima utwali. Swala ya tahiyatul masjid, ile sunna ya tahiyatul masjid, sababu yake ni wewe kuingia msikitini. Sio? Kuingia msikitini na swala ipi ndio inatangulia katika hivi vitu viwili? Kuingia msikitini. Ni kuingia msikitini. Ukiingia ndo ni sunna. Kwa hivyo ushaingia ndo sasa unaambiwa fanya nini? Swali. Ushaingia tayari. Kwa hivyo sababu imetangulia. Kwa hiyo si haramu kuswali. Tahiyatul masjid si haramu kuswali katika hizi nyakati ambazo tutazitaja. Kwa sababu yake imeshatangulia. Leo naona kidogo masaili yamekuwa mazito kidogo. Ama vipi? Masaili naona kidogo yamekuwa mazito. Haya, kuna swala ambayo tumeshataja sababu imefanana, iko wakati pamoja, iko pamoja na swala sababu imetangulia. Haya, mfano wa swala ambayo sababu imechelewa. Mfano inaweza kushangaza kidogo huu. Swala ya istikhara. Swala ya nini? Ama salatul haja. Kwa sababu gani? Sababu na swala santa. Una swali ili uombe Mungu. Ona raha hiyo mzee? Ona raha sasa. Waswali ili uombe Mungu, waswali ili uombe Mungu kwenye istikhara, dua ya istikhara ile. Waswali ili muombe Mungu haja fulani. Si sababu imechelewa. Basi hufai kuiswali wakati huu. Wakati nyakati hizi 5 ambazo tutazitaja kwa ni haramu kuswali. Swala ambayo sababu yake imechelewa hufai kuswali. Sisi tumesema swala upande wa sababu ziko sababu 4. Ziko namna 4 afwan, ziko aina 4. Ya kwanza, angalia. Ya kwanza sababu imetangulia. Ya pili sababu imeshikana nayo. Ya tatu sababu imechelewa. Ya 4 haina sababu kabisa. Hebu taje tena ya kwanza. Ya kwanza sababu imetangulia. Ya pili sababu iko pamoja nayo. Ya tatu sababu imechelewa. Ya 4 haina sababu kabisa. Swala ambayo iko na sababu kabla yake, sababu imetangulia, ni kama tahiyatul masjid. Swala ambayo sababu yake iko pamoja na ile swala, ni kama kushikwa kwa jua. Sawa? Swala ambayo sababu yake imechelewa, ni kama istikhara. Kisha ya mwisho ni swala ambayo haina sababu. Wewe unketi kama hivi sasa tumeketi baada ya kumaliza darasa, mimi naweza kusema mimi nataka kuswali tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, uswali lillah. Ile ni swala ambayo haina sababu. Tumeelewana sasa? Kwa hiyo kichwa chake tutaweka ni gani kama kichwa? Yani aina za swala kulingana na sababu, vigawanyo vya swala kulingana na sababu. Sasa swala ambazo ni haramu hapa, akwambia, turudie tena ibara ifahamike, akwambia tahrumu salatu. Imeharamishwa swala. Swala gani? Allati, ambayo kwamba laysa laha sababun mutaqaddimun wala muqarinun. Swala ambayo haina sababu iliyotangulia ama iliyokuwa nayo. Kumaanisha sababu ambayo imechelewa ama swala ambayo haina sababu, zote nini ni haramu. Asema fi 5 awqat, katika nyakati 5. Katika nyakati 5. Tutataja hizo nyakati 5 inshallah, tutazitaja kesho, lakini mjue kuwa hizi swala ni haramu katika mji usokuwa Maka. Katika mji mwingine, mji ambao si Maka, ama mji wa Maka swala si haramu. Mji wa Maka peke yake, afwan, mji wa Maka swala si haramu. Miji yote mingine swala nini? Tumeelewana sasa? Kwenye mji wa Maka Bwana Mtume alisema usikataze mtu atakayekutufu, atakayekuswali wakati wote, msikataze. Basi. Kwa hiyo mji wa Maka ukitaka kuswali wakati wote, hata hizi nyakati 5 ambazo tutazitaja ni ruhusa ufanye nini? Uswali. Lakini miji mingine ndio huu haramu tunaozungumzia. Hata mji wa Madina mfano haramu. Kwa kauli yenye nguvu mji wa Maka peke yake. Sawa? Sasa tutakuja inshallah tutazungumzia hizi nyakati. Nafikiri itakuwa baada ya da'wa. Sio? Inshallah Mungu akutupe uhai na uzima. Swali kidogo. Hii Maka hii sababu wajua sijani. Lakini nimesoma lakini bado sijaelewa vizuri. Hii Maka iko katikati, the center of the world. Hata ile Madina iko mbele ya Maka, iko nyuma.
Sijui. Basi wacha tumalize darasa. Maana yuhusiani na fiqh. Nilikuwa nafikiri na fiqh ndio. Wacha tumalize darasa kisha nitakujibu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad an-nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.